Siwachukui nyie, msiogope. Mabati workshop kama kawaida yetu, wakala wa Alaf pamoja na Sanshare. Hapa tumeleta mzigo wa mbao kwa mteja wetu pamoja na mabati kutoka Alaf Limited. Tulipakia tech deck rangi ya sky blue kama unavyoona ya Alaf Limited, na tukapakia mbao za mteja na tumeleta mpaka site kwake. Mabati workshop tunafanya yale anayohitaji mteja wetu tu. Tutasupply mabati, tutasupply mbao na tutasupply tiles au marumaru kuendana na matakwa ya mteja.